nje. Paza sauti yako, wahubiri watu wangu wajue kosa lao. Nyumba yote ya Yakobo watubu dhambi zao, wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliye hai. Yuko wapi mhubiri wa kuhubiri Injili? Injili hiyo ya kweli, watu wamjue Mungu. Hata angepaza sauti mithili ya tarumbeta, hakuna wa kuelewa. Injili imepotoshwa. Ndugu yangu, usipotoke kudanganywa na manabii. Wapo watumishi wa kweli, Injili ya kweli hubiri, wanaolihubiri neno la Mungu bila hata kutia chumvi. Jamani, msipotoke na manabii wa uongo. Injili imepotoshwa, uongo umekuwa mwingi. Manabii wa uongo ni kama waganga wa kienyeji. Huwezi pata maombi bila pasi kutoa sadaka. Utaweza kuombewa kwa kiwango cha fedha yako. Sasa imekuwa ni biashara. Manabii wajipatia kipato. Cha kwanza utakapofika, utakuta akaunti namba au namba za simu ili utoe dhabihu. Dunia imepotoka. Mungu tusaidie. Pia keki ya upako, maji pamoja na mafuta, hivi vyote vinauzwa na watu wananunua. Dunia yaelekea wapi? Shetani kapiga upofu. Ndugu yangu, tuwe macho, kwani ugali unaweza kuwa upako. Yule Daudi wa leo, ukweli nawaambieni, hata Paulo na Sila, Injili ya kweli ipo. Msidanganywe na manabii, ni kama chuma ulete. Tafuteni Mungu wa kweli, achana na miujiza. Utaiona faida ya kuwa na Mungu wa kweli. Wachungaji imara wenye wokovu halisi, wanaongozwa na Mungu kuifanya kazi yake. Ndugu mtu wa Mungu, geuka upate wokovu wa kweli. Ni mengi tumeyasema, kwanza mtafakari. Ombeni pia Mungu, fungua fahamu zenu. Yeye ana upendeleo, anao upendo mwingi. Fanya maamuzi sasa, wakati ndio huu. Ngonjera oye! Oye!